tuwapongeze kwa makofi wanafunzi wa shule ya upili ya Kenyaga kwa mwendo wao. Sasa tuondoke vijana, na kwa heshima mheshimiwa rais, naomba uniruhusu niwaite viongozi wawili watatu kutoka Kirinyaga waseme kwa kifupi. Na vile tulikubalia na waheshimiwa, niombe tuongee kwa kifupi. Na kwa heshima mheshimiwa rais, nitamuita mheshimiwa Roba Kishimo ambaye ni member of parliament, member of national assembly, in constituency, atukaribishe kirasmi. Mheshimiwa. Your Excellency, our President William Samoei Ruto, Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, all protocols of Your Excellency Governor Kirinyaga County, all protocols of SAT, na wananchi wenzangu, hamjambo, muriega, nimukenende, mutorato na President yoko kuma viwarinda ya mbele. Madame the President, Madame the Monde, sawa, nani nitachukua muda mfupi sana, Your Excellency. Kwanza nitambue viongozi ambao walio hapa, wambunge wenzangu, tafadhali kwa heshima simameni ndio niweze kuwatambua. Lakini sole, kabla ya hiyo, kuna viongozi wetu wa hapa kaunti, na kwa heshima kubwa sana ningetaka msimame musalimiane, kwa sababu mko wengi na mtaweza kuongea nyote. MCA wetu wa Kirinyaga kaunti, asanteni. Na kwa niamba yenu nyote ningetaka kuwatambua kwa majina wale wenyeji hapa ambao ndio host wa IDAM. Kuna MC IDAM, mheshimiwa rais, iko na wondi mbili, imeguza wondi mbili, imeguza Kabare na imeguza Baragwe. Kuna mheshimiwa wa Kabare ambaye ni Dr. Isaya Mbogo aka Aizo, asanti sana mheshimiwa. Kuna mheshimiwa wa Baragwe David Madenge Munyi ako hapa na sisi, asanti sana. Kwa heshima viongozi wa heshimiwa bunge, simameni niweze kuwatambulisha. Pale nyuma tuko na mheshimiwa Roko kutoka Mbere North. Pa kujumuika nasi pale tuna mheshimiwa Manyata, neimba wangu pande ile ingine, anaitwa Mukunji Getonga. Pale mwisho ule tuna mheshimiwa Nyeri Town, anaitwa Madenge. Pale tuna mheshimiwa Jematia wa kaunti ya Baringo, women rep. Pale tuko na mheshimiwa wa Meru County, mama Kailemia, asante sana kwa kuja. Pale tuko na mheshimiwa wa Nyeri Town, Thika Town, unajua zote ni town, Nyeri na town zote ni Thika Town, anaitwa Ares Nganga. Mheshimiwa wa huku kwetu, mama wa hapa, anaitwa Mere Mainge wa Mwea. Pale tuko na mheshimiwa wa Kirinyaga Central, Joseph Gashoki Getari. Mheshimiwa wetu ambaye ameshikilia hii gurubudumu sana, ambaye ni wa ndia, anaitwa GK Karioki. Sasa hapa mheshimiwa rais, sijui nianze pande gani juu hapa sasa kuna mamlaka mingi, lakini kwa sababu huyu ndiye anatuachia pale mbunge na anaenda kushikilia pahali pengine, wacha nianze naye. Anaitwa mheshimiwa honorable CS designate Alice Wahome kutoka Kandara. Huyo ndiye waziri ambaye ata
kuwa anashughulikia mambo ya maji na irrigation. Kwa hivyo ako hapa atakikazi. Sasa we have our able majority leader, National Assembly, Kemani Ishongwa. Asante sana waheshimiwa. Kwa hivyo mimi sina mengi, mheshimiwa rais, tunajua hii siku ni yako, sio yetu ya kufanya speeches, sisi ni kukualika hapa. Mheshimiwa rais, kuna watu wengi mahali kwingine huwa wanatengea viongozi wao bedroom. Hapa kwetu ni nyumbani kwako. Nyumba yote na compound hapa Kirinyaga ni kwako. Ama namna gani wananchi? Na teko yugidia to yugidia gani to muendete? Ne to mwa to na roho emwe. Na roho moja. Tutaendelea kumshikilia kama wananchi na viongozi. Asanteni sana kwa hakikisho hilo. Kwa sababu mengi tumeongea mheshimiwa rais pale ndani tulikuwa tunanongonezeana. Mimi tu ningetaka hao wananchi wajue kwamba tumekuuliza na umesema utafuatilia kwamba tuliahidiwa hospitali hapa, na ni vyema serikali yako ikisettle down iangalie hiyo maneno, ndio wale watu watakuwa wanaumwa na umbu kwa sababu ya hii damu pia wawe wanapata matibabu karibu. Ama namna gani? Hilo lingine mheshimiwa rais ni kwamba wale watu wamezingira eneo hili, tumekuuliza na umesema utafuatilia kwamba wale watu wako area hii wote waweze kupewa maji ya irrigation na ya kukunywa. Na pia ule mrandi ambao unaitwa Kutus Kerugoya Bulk Water Project ambayo imetoka pale juu Nyagedosi imeenda Kerugoya, imeenda mpaka Kutus Kagio, mpaka Sagana. Tafadhali tungepata laini moja imepita pande ya Geshogo, tungefurahia sana, ndio pia inufaishe wakaaji wa hapa. Na bila kutaja mengi, najua wewe umekuwa ukitembea hapa, unajua mashinda zetu, na ulituahidi utafuatilia, na hii miaka tano tumpatie nafasi. Akianza kazi najua atatukumbuka kama wananchi wa Kirinyaga. Ama namna gani? Hata mabarabara na zile zingine zote tumemwelezea. Kwa hivyo hatutashinda tukiongea hapa, kwa sababu huyu ni mwenyeji wetu na amekuwa akikuja hapa na anajua mashinda zetu. Kwa hayo mengi mimi nitafikisha hapo mheshimiwa rais. We love you, we love your deputy, we love your team of workers, wale tutashikana nao, na mbunge tutapitisha mambo yote yale itasaidia wananchi wa Kenya na wa Kirinyaga. Asanti, kwa hayo mengi nimefikisha hapo. Asante mheshimiwa Geshimo. Kwa ruhusa yako mheshimiwa rais, Senator Murango wa Kirinyaga. Senator, mtukufu rais, naibu wa rais, ngavana wetu wa Kirinyaga na viongozi wote na ndo wa Kirinyaga, murega murega rengi keithio siongi umwere Murango ni woyu na president kithetu woyu. Mtukufu rais, yangu itakuwa kidogo sana kwa sababu mimi hapa nita introduce ma senator ambao si wengi, alafu niongee kidogo kwa sababu ya muda. Kwa hivyo ningeomba ma senator ambao wako hapa, tafadhali simama dakika moja ili nikutambue. Hapa tuko na senator wa Embu, Senator Mundege, makofi kwake. Tuko na senator wa Nyeri, Senator Wahome wa Matinga, makofi kwake. Mtukufu rais, mambo mengi tumeongea, kwa hivyo sitarudia sana. Nataka kuambia kwamba stori zangu za meseji nyingi na masimu, maji imefunguliwa itapungua kwa sababu mambo iko sawa. Sina mna hiyo. Number 2, mtukufu rais, tumeongea na ukatupa tutakuwa na kikao na naibu wa rais ambao tunampenda. Upande wa chini kwa sababu ya maji, ile pesa wanachanjiwa huko watasaini 1500 ama ni 1000 ngapi? Mtukufu rais, hiyo pia ndio tuweze kuangalia sahi. Kuna kiangazi, wakulima kwanza wapumue kidogo hata kama ni miaka 2. Na jambo lingine mtukufu rais, najua kuna mbaya njaa. Ukifanya hesabu pia tuko na watu wako na njaa hapa. Na ujio wako mtukufu rais, tunajua ya kwamba kule chini
ile mchele kidogo iko kwa mastore, wakati unapanga mikakati ya kununua chakula ya kupelekea walio na njaa, pia shuka huku mtukufu rais, pia tupate kitu kidogo kwa wale ambao wameka pesa yao kule kwa mashamba, tupelekee wenye njaa. Na pia kwa sababu ya utapia mulo, rais, mtukufu rais, tukua hata nyanya tu, wawe na lishembole kule upande wa Kagio na Makutano, watu wa kule chakula iliyo bora. Ama zina mna hiyo? Na nikimalizia, kumetajwa mambo ya maji na mumesikia venye mheshimiwa Geshimu amesema. Tunajua mtukufu rais na naibu wake washasema maji watu wa huku wapewe, na kuna mlandi inaendelea pale chini. Maji yenye iko itatutosha sote. Ama sina mna hiyo? Damu yende moya, catchment nayo inajengwa, ipewe watu wa Kichogo maji. Hata kutoka juu, sote tutatosheka. Nikimalizia kabisa, leo mtukufu rais unaona nimekuja na tai, na sivangi sana. Kwa sababu siku mbili zilizoisha zimepita tulikuja Ikulu ukasema ulikuwa na kudhana sisi tumeparara na tumevaa vingine. Leo mtukufu saizi nimeng'ara kabisa. Na watu wa Kirinyaga pia mtukufu rais, unaona nyuso zao zimeng'ara kwa sababu anakupenda, serikali yako wanaipenda, tutamushikilia mpaka mwisho. Mungu akubariki na mbariki watu wa Kirinyaga. Asante sana Senator, kwa ruhusa yako mheshimiwa rais, nimuite women MP, women rep wa Kirinyaga, Madam Jerry Maina. Eh, hey, nandemoguhe, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency, the Deputy President, our Madam COG, Governor Anne Mumbi Waiguru, all protocols observed, and wa Kirinyaga muriega. Nimwake na kuona gasheri. Leo kile moti yake ndo mide Korea mbunge. Gather ndemo tetereteguo. Tumefurahia sana manake hii dam ambayo leo imelaunchiwa iko na capacity ya 15 million cubic meters. Kwa hivyo najua ya kwamba itasaidia wakazi wa Mwea kulima mchele. Mimi nilikuwa na ombi moja. Ile siku bwana Deputy President alikuja hapa, alisema ya kwamba tutaongezea ile bei ambayo wakulima wanunuliwa mchele, sivyo? Kwa hivyo tunataka ikuwe shilingi 85 kwenda juu, si ndio? Alafu kwenda dhukuru egoko etagoro Kenya Secondary School. Ni maradomete badhi. And I have told His Excellency the President of the Republic that the school needs a bus so that the community can also benefit from the activities of the dam. Na ndo ito Korea bunge neto kumutetera, utiko korona any imports. Sia mushere, mushere wa Mwea utari uradira. Asanteni, nende muendete muno. God bless you. Asante sana mheshimiwa rais, pia kwa kuwapa viongozi wa hapa Kirinyaga nafasi. Kwa heshima mheshimiwa rais, huu mrandi unawafaidi wakulima kutoka hapa Kirinyaga, hasa wale wakulima wa mchele. Na naomba kwa heshima mheshimiwa rais, uniruhusu niwaite wakulima wawili wa mchele waweze kukuelezea yale wamepitia na yale yanaendelea kupitia huu mradi. Wa kwanza ni Rose Wambura kutoka section ya Karaba, anayelima mchele kwa hiyo section ya Karaba. Rose Wambura, tuthie na mbele. Asante. Kuja hapa juu Wambura. Pitia hapa. The deputy, adua Kirinyaga murega, adua Kirinyaga murega, murega. Mi naitwa Rose Wambura, I'm a farmer, nalimia huko Mwea, Karaba section. Mi ndio niko mwisho kabisa huko kwa tumepakana na watu wa Ebu, huko chini kabisa. Sasa tunataka kusema ni asanti. Na tumekushukuru sana na serikali yako, tumeiunga mkono. Juza hizi tumefurahia tumepata manji. Last year hatukuwa tuko na manji, mfunga yetu ilikauka juu hatukuwa na manji ya kutoza. Lakini hii mwaka mwezi wa 8 hatukupata shinda ya kuweka masaba yetu manji. Tuliweka manji, matinga ikaigia, tukapanda bila tatizo yoyote juu manji ilikuwa mingi. Kana tikwa ndo Mwea. Sasa tunakushukuru
tena tunakushukuru. Tunaona hii mwaka tutafuna juu mchele imefanya mzuri kwa samba, juu maji ni mingi na tutakuwa na pesa mfukoni. Kana itakuwa ndo Kirenyaga. Tena tunakushukuru. Tena tunakushukuru juu tutakuwa tukilima mara mbili kwa mwaka. Samani tulikuwa tunalima mara moja kwa mwaka. Na hii mwaka tutalima mara mbili kwa mwaka. Pia hiyo tunakushukuru na tunasema asanti na Mungu akubariki. Sasa tunasema hata tukilima hizo seasons mbili hakuna security ya moya itakuwa mzuri juu kila mtu atakuwa kwa samba, tutakuwa busy, tutaweka pesa mfukoni na maneno itakuwa mzuri. Sasa fanikiwa sana na tunafurahia na tutakuunga mkono na tulikuchagua. Mungu akubariki. Tumpongeze Rose Wambura, ni vyema tumpe nafasi na kwa heshima mheshimiwa rais nitamuita sasa John Patrick Muya ambaye pia ni mkulima wa mchele kutoka Tebere section aweze kutuelezea juu huu mradi umeweza kuwasaidia. Mheshimiwa rais, kwa majina anaitwa John Patrick Muya wa Mpunga huko sehemu za Tebere. Tebere being one of the oldest mahali tulianza kulimia mchere. Sasa tunatoa shukurani, lakini tuna changamoto bado tunapitia hata kama tunalima Mpunga. Kwanza tunawashukuru sababu ukosefu wa maji bado unaendelea kudidimia kidogo, lakini sababu Mpunga unahitaji a lot of pesa, sababu Mpunga unahitaji pesa nyingi, inaforce wakulima waende kutafuta unregistered and unregulated creditors. Kwa hivyo tungeomba unapofikiria juu ya hazardous fund ikuje na kwanza ianze huku Mwea, na ukumbuke wazee pia, sababu sana sana ikikuja inasemekana ni ya women na youth, na wazee pia wanahitaji pesa. Kwa hivyo tungeomba ikikuja kwa wingi pia kwa wazee, na pia production ya Mpunga itaenda juu, tupigane na hili janga raja. Na ningeomba pia kuna shida za mabarabara, kama ikiwezekana utuongezee maescavators za kutengeneza barabara zetu. Na kwa hivyo tunakushukuru, pia tunaomba fertilizer hiyo yenye subsidy ikikuja. Kuna aina ya mbolea moja ambayo inahitajika sana huku Mwea, inajulikana TL. Tungeomba wahusika wenye watatuletea hiyo fertilizer waiharakishe. Na pia sasa unahitaji fertilizer ya sulfate of ammonia SA ikuje, kama bado iko kwa poti ikuje na haraka. Tumeshukuru serikali yako, tutaweza kuweka pesa mfukoni sababu employment itaenda juu, visiagio ziangaliwe maana on side of ushuru. Nimeshukuru sana na wakulima wamekupongeza kwa kazi nzuri. Asante sana wakulima wetu. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu sasa nimwite Chief Administrative Secretary wa Ministry inayohusika na maneno ya maji na irrigation kwa kifupi kabla nimwalike Governor. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya and Commander of Kenya Defense Forces, Your Excellency the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, all members of Parliament, the governors who are here, led by the Council of Governors Chairperson Anne Waiguru, who is also the MP for here, members of Parliament who are here, led by the Leader of Majority, Honorable Kimani Ichung'wah, our incoming CS, Alice Waome, Your Excellency, for me, before I just say one word, to invite His Excellency the Ambassador Okinawa, who has really been helpful to us
through JICA to just say jambo, Your Excellency. Jambo. I hope I can say a little bit more than that. Your Excellency, Mr. President, Your Excellency, Deputy President, Your Excellency, Governor of Kirinyaga, and all the members of Parliament and the governors who are present, as well as all of you in sitting in front of me today. We are proud to witness the completion of Tiba Dam. Japan is a country which grows rice as a staple. So when I came to Kirinyaga, I felt very homesick. And I wish to come back again and again to this county. But this is not the only reason why we supported Kirinyaga County with irrigation and rice harvest, because this is very important for the jobs in this county and also promoting economic growth. And I just want to thank the government of Kenya and also the Ministry of Irrigation and National Irrigation Authority for the good cooperation we had. I also wish to thank the government of the county for collaborating to make this a reality. I was informed that the Tiba Dam, and in general, dams last for about 100 years. And so I hope that for the next 100 years, the farmers in this area will have a good harvest rice, regardless of whether you are affected by climate change. So good luck with your harvest next year. Thank you. Asante sana. Your Excellency, allow me to convey apologies of the Acting Cabinet Secretary, Mr. Masheria, who has a family matter. And let me kindly allow me to just show the members of staff who are here, if you can just stand from NIB and the Ministry. Thank you so much. Allow me also, Your Excellency, just to show the members of the board who are here, led by the Chairman, Joshua Thoro, and the PS who is there, Jeroge, and the officials from the ministry. Thank you so much. So, Your Excellency, mimi sitasema mengi ni kusema tu maji kwetu ni ya muhimu sana, ndio kwa sababu tulianzisha hii mradi ya Tiba Dam ili tuwezeshe ya kwamba we enhance the production of rice in Kirinyaga. This water harvesting we have identified is a very key element of our industry. We cannot do anything without water. We need water in each and every aspect. So that's why we are here, today. And as a matter of fact, Your Excellency, we have targeted that by the year 2030, we have 100% coverage of water in the whole republic. And sanitation should follow suit at about 80%. So I don't want to say much. Let me stop here. And thank you very much, Your Excellency. Asante sana Chief Administrative Secretary. Kwa heshima Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu nimwite kiongozi wa walio wengi katika bunge letu la kitaifa aweze kusema kwa kifupi. Mheshimiwa Ishongwa. Your Excellency, with your permission, nikubalie for the sake of peace in the National Assembly, au bunge watatu wamebaki wa Kirinyaga dakika moja tu, salamu tu. Mheshimiwa Mwe. Mary. Your Excellency, the President of Kenya, Naibu Wako, Deputy President Rigathi Gachagua, Wakaaji wa Kirinyaga, God is good. God is good. Your Excellency, I want to thank you. Umetupatia subsidized fertilizer na wakulima wangu wa Mwea wa Masema Asanti. Hii dam ina benefit watu wa Mwea zaidi kuliko na mtu mwingine wote wa Kirinyaga. Tunataka kukushukuru na kupenda sana, na dio tulijitokeza na fujo tukakupigia kura 77,000 votes in Mwea, Your Excellency.
We are inviting you, Your Excellency, ukuje utufungulie Wanguru Stadium. Funguo, funguo bado hatujapata na tunahitaji hizo funguo. Tuko na Fortune Sacco, timu yetu ya kitaifa ya Kirinyaga. Let our Wanguru Stadium be their local playground. Asanteni sana na wapenda na Mheshimiwa Raisi, tunakupenda sana. Thank you, Mheshimiwa Getare, Kirinyaga Central. Thank you, Your Excellency, the President and the Deputy President. Yangu ni kidogo sana leo. Just to tell you, our President, we have a state road in Kirowea, and it is complete. And we have the hospital Governor Igoro did. We are waiting for you to come and open. Most important, tumefungua maji ya Moya, na nimeshukuru. But I'm so proud, so happy, so joyous that Kebicho is not here pushing us. Asante. Asante Mheshimiwa Wandia, GK. Asante sana, majority, Your Excellency, the President and the Deputy President, and our Governor, na wananchi sisi wote, hamjambo. Gaini mwega, naidishiothe. Your Excellency, salamu mingi kutoka kwa watu wako Wandia constituency na Kirinyaga yote. Tunataka kusema sisi tunakupenda sana kwa sababu wewe ni mmoja wetu. Na Your Excellency, tunataka kukuhakikishia ya kwamba ile mpango uko nayo kwa agenda yako ya kuinua wananchi kutoka chini kwenda juu, tutashikana na wewe. Kana ni mwali gana ino ni bottom up. Gidemo tine datothi na abene na bottom up. Tuinue wananchi wetu, na hii dam ni project moja ya bottom up. Kwa sababu wakulima wetu wakipata ajira, wakipata pesa mfukoni, kila mtu atakuwa sawa hapa kwetu Kirinyaga. Kwa hivyo Your Excellency, nataka kukushukuru na kukuarika Your Excellency. Najua juzi tulifanya Thanksgiving pale State House. Tungetaka kukuomba Your Excellency, Thanksgiving ile ingine utafanya, tufanye hapa kwetu Kirinyaga. Nimukwedoke. Kwa sababu Kirinyaga Central tulikupatia kura vizuri, na tutaendelea kukushika mkono kwa sababu tunaamini uongozi wako. Nimukweda mneneo Kerigi. Asante sana Your Excellency. Asante Your Excellency. Nado Kirinyaga Muriaga. Muriaga Rigi. Nye moje tekeria nyabede mwisho keria gatho nyige muno. Todogu wa Mheshimiwa Getare uga umothe gotire mudo lati dekado guku. Todo netuage irena freedom. Tokiuga freedom is coming na freedom ege katea. Your Excellency, nilikuwa nasema tuliomba Mwenyezi Mungu atupe uhuru, na sio uhuru Kenyatta, ni uhuru wa freedom. Na Mwenyezi Mungu akatubariki, akatupea freedom. Sasa ile freedom wananchi wa Kirinyaga wanangoja ni hiyo freedom mzee Moya ambaye ni mkulima na mama wa Mbura wameongea, freedom ya kurudisha heshima ya mwananchi wa kawaida na kurudisha pesa kwa mfuko yake. Na Mheshimiwa Rais, kama ulisikiza mzee wa Mbura, mzee Moya akiongea, hawa wananchi mahasla wako mbele sana. Walitaka kusikia mtu anaongea mambo yao yenye inawahusu. Na ndio wakati ameongea mambo ya fertilizer wanamshangilia. Akisema ukweli maji haikuwa imewafikia, sasa itawafikia, wananchi wanajua. Na sisi Mheshimiwa Rais, tunataka kuahidi tutaendelea kama viongozi wa hapa Mlima Kenya kukuambia na kukufahamisha masuala ya mwananchi wa kawaida vile yalivyo bila kukudanganya. Kanatiku wadua ito. Ogwa nego togo taidia mutogoria wa bururi ahote gutogoria wega. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, sababu hapa Mlima Kenya tulikupea kura kwa wingi.
tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze ili uweze kufanikisha ile mipango yote tulikuwa nayo. And we are glad, Your Excellency, that the opening, official opening of Dhiba Dam today goes to address the question of food security and the hunger situation in our country. And we want to encourage you, Your Excellency, don't be dissuaded or discouraged by those who are attempting to incite Kenyans in Nairobi on the question of food prices. The solution to getting cheaper food is increasing productivity, and we will be able to increase productivity by moving away from rain-fed agriculture to irrigation, as you are doing here today. Your Excellency, those of us who serve under you in the National Assembly, we want to commit that we shall support you in the National Assembly and in the Senate to ensure that all your policies towards the bottom-up economic prosperity of our country come to fruition. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Naibu wa Rais na Mheshimiwa Rais, nataka kwa heshima, Mheshimiwa Rais, ni kuambie usiuziwe uoga. Kama hawa wananchi wa Kirinyaga hawakununua uoga ya wale, kama hawa watu wa Geshogo walikuwa na deputy president wa huko, wakaona hafai, hata hakujua bei ya fertilizer, wakaona huyu naibu wako Rigathi Gachagua ndiye anajua bei ya fertilizer, sisi tuko tayari kutaandika kazi na kushughulikia mambo ya wananchi wa kawaida. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, kwa heshima nikubalie nimwalike governor wa Kirinyaga, Mheshimiwa Miji Maitoa County, Mheshimiwa Ann Mumbi wa Igoro. Asante sana, majority, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Rigathi Gachagua, fellow governors present, nominee for Cabinet Secretary for Water, Honorable Alice Wahome, the Japanese Ambassador, the County Commissioner, the NIB officials, Honorable Senators and Members of Parliament, Honorable Members of the County Assembly, National and County Government officials present, Wananchi Wenzangu, Mabibi na Mabwana, Hamjambo. God is good, and all the time. Toke ganye na njara gaine mwega. Na hede shiothe. Your Excellency, leo sisi kama watu wa Kirinyaga tuko na furaha sana. Na kazi yangu ni rahisi. Kazi yangu ilikuwa ni kualike, na nakushukuru sana kwa sababu ya kuja Kirinyaga na kukubali kutufungulia damu. Sisi kama wakazi wa Kirinyaga katika holi hii kuna sana sana wale ambao ni beneficiaries wa hii maji ambayo inatoka Dhiba Dam. Your Excellency, tunashukuru kama watu wa Kirinyaga kwa jumla kwa kukubali kukuja na kufungua hii dam. Kama ambavyo umeambiwa, damu hii itatuwezesha kama watu wa Kirinyaga kuongeza ukulima wa mchele, ama vile Waswahili wanasema mpunga, kuongeza eka 10,000 kutoka 25,000 kuenda 35,000, from 25,000 acres to 35,000 acres, and we are very grateful. Katika upande wa county, Your Excellency, sisi kama county government tumeweka kwa hii maji 10,000 mbegu za samaki, yani fingerlings, watoto wa samaki, watoto wa samaki ya tilapia na watoto wa samaki ya catfish. Na kwa nini tufanye hivyo? Ndio maji ya irrigation ikue ya quality ya juu, kwa vile tumefundishwa na hawa ambao wako huku wa kutoka Japan, yani kwa sababu ya kuzalisha samaki huko ndani, hiyo maji iko na ile nutrients na inasaidia wale wakulima wa mchele. Mheshimiwa Rais, tumeongea mengi na sitarudia sana kwa sababu
Unajua mtu akiongea last na kama pale nikikupatia brief mheshimiwa rais hawa ndugu zangu wameniibia marking scheme. Kwa hivyo wote wametaja kile ambacho tungetaka. Singependa kurudia niseme tumekubaliana kushirikiana kazi ya canals na barabara, tumekubaliana pia kushirikiana katika hizi nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa hapa. Tunakuomba utusaidie. Mimi kama county nitatoa pesa kidogo, sina mingi sana kama zako, lakini ukitusaidia your excellency tutafanya health center hapa, kwa sababu ya hii dam imeleta ecosystem ikabadilika. Kuko na maradhi ambayo inakuja kwa sababu ya maji, na tungependa kuwa na health center ya kuhudumia wakazi wa hapa. Kwa hivyo nakuomba kwa unyenyekevu, ukiona kama unaweza nipatia 50 million hivi ama uongeze kidogo ifike 100, sisi kama wakazi wa Kirinyaga tutashukuru sana. Your excellency umesikia maneno ya Wanguru Stadium. Mimi tulifungiwa hiyo stadium na Kibicho, akaenda na kifunguo. Tukimuitisha kifunguo ndio tufanye rally, ndio tukuhost, akakataa. Akasema sasa hiyo stadium akaiita jina international, ati ndio iwe ya kule Nairobi. Sisi tunakuomba, kwa sababu tuko na timu yetu ya Premier League kuku Kirinyaga, imefika Premier League, inaitwa Fortune Sacco, na kuna timu zingine za Kirinyaga, tungependa wakaazi wa Kirinyaga wakuwe wanatumia ile stadium. Kwa hivyo mimi nakuomba your excellency, ukisema neno moja tu ufunguo zitakuja. Sisi kama wakaazi wa Kirinyaga tutaangalia stadium. Mimi kama county government nitaweka special committee, tutamwagilia nyasi maji, tuta make sure the toilets are functioning, na tunakuomba hata jamhuri ukitaka kuja kufanya celebration ya jamhuri de Kirinyaga tutakukaribisha katika ile stadium. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, sisi kama county tumetoa pesa na tumetafuta pesa kwa development partners. Tuko na pesa za kutengeneza factory ya rice husks, yani ya kutumia hizo vitu ambazo zinatolewa kwa mchele ikikuwa process kutengeneza mbao na kadhalika. Na hizo pesa tuko nazo tayari kwa bank, na sisi ile tunaomba tu ni support ya national government waharakishe, kwa sababu ni Ministry of Agriculture tunangojea idhini, na najua waziri wako akikuja akitusainia pesa zetu zitakuja, kwa sababu ziko, ndio tuweze kutafutia wakaazi wa Mwea na wa Kirinyaga kazi zao. Mimi sina mengi ya kusema mheshimiwa rais, isipokuwa tu kabla sijaketi kulikuwa sijataja mtu mmoja, tunataka asimame asalimiane speaker wetu wa bunge Muteti Moremi, alikuwa amesimama kule njia. Halafu pia kuna wenzangu wako hapa, na ningependa wasimame pia wakuje wasalimie wakaazi wa Kirinyaga, na pia watuambie kile kimefanya watushirikiane pamoja ili tupeleke region yetu mbele. Ningependa kuanzisha na kumuita dada yangu jirani governor wa Embu, Governor Cecily Mbarire, awasalimie. Thank you very much, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, my colleagues, governors, all the political class here present, na wananchi wa Kirinyaga mwearo, ngebia isiarerare bwana asifiwe. God is good, and all the time. Asanti. Tumeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo. And Your Excellency, when I was told you are coming, I decided I must come. I came because I know the story of water storage is the best story going forward for this country. And I know you are very committed. Wewe mwenyewe uko very committed to ensure kwamba tumejenga dams kila mahali, so that ile ukame tuko nayo ikue a thing of the past tukiendelea mbele. Na mimi nimekuja hapa Your Excellency kwanza kushukuru watu wa Kirinyaga, wananchi wa Kirinyaga
kwa kuchagua mama Waiguru tamu ya pili. Hongera. Pia, ni kuambia Your Excellency, part of the reason why watu wa Embu walinichagua kama mama ni kusikia zile story mzuri zinatoka Kirinyaga. Kama huyu mama angefanya kazi mzuri hata mimi singechaguliwa kule Embu. So I want to thank her for the great job she has done to the people of Kirinyaga. Na amekuwa my consultant. Yeye sasa ndiye naenda kwake ananielezea enda hivi, enda hivi, enda hivi. Kwa sababu mimi ni mono, yeye ndiye ananitoa hiyo umono. Na anafanya kazi mzuri sana. Pia Your Excellency, you gave me a task. Uliniambia nihakikishe Governor Waiguru amekuwa chair wa Council of Governors. And because uliniamrisha, mimi nilienda nikafanya campaign nikahakikisha amekuwa chair wa Council of Governors. Kwa hivyo kwa sababu I delivered, sasa kuja Embu tutengenezee damu kama hii. Na tuko na damu tatu kule Embu pia, and you are aware of them, Your Excellency. Tuko na damu ya Dhoshi ambayo inashika pande ya Tharaka Nithi na pande ya Embu. And that is why myself and Mudhomi are here today to remind you that there's an important dam kule Embu ambayo itakuhitaji. Pia tuko na ya Kamomo, na ndio maana mheshimiwa Rukua ako hapa, na tuko na ya Rupingazi, ndio maana mheshimiwa Mukunji ako hapa, wakiongozwa na senator wetu Mundigi. Kwa hivyo tutoka kuvoya wanatu andu wetu. Tondu kwe mundu angate kwe aria. Na mundu angaine kwe katia. So mimi nimekuja kuongea mambo ya Embu kwa sababu nisikia mkubwa kwa hapa karibu. Nikakimbia. Kuje nimuambia shida za Embu. So Your Excellency, we look forward to welcoming you to Embu. Ukimaliza Kirinyaga tafadhali kuja Embu. Tuko hapo, tunakungoja, utuletee maendeleo. And we love you very, very much. And I know you know that. Finally, Your Excellency, nataka kukumbusha kwamba kuna siku ulikuja Mwea pande ya Embu, Mwea Ward. Na ulisema kwamba hii Thiba Dam ikiisha, utakuja unyenyekee kwa watu wa Kirinyaga, utuombee kamfereji kadogo kamaji, kateremuke mpaka Mwea, ndio hata watu wetu wa Mwea pate maji. Sasa nimekuja kukukumbusha, nimeambia waziri wa maji hata kama hajaingia kwamba kuna maji nategemea pande hii, na mwandu wa Kirinyaga nienda kumuvoya kama pipe kanini tu kamae kadirate diandu wako kwa Mwea mugetekera na gakete tu katukamu batu nini tu nini tu nini asoka kinyere andu wako. Mungu awabariki. Your Excellency, thank you very much. Deputy President, thank you, we love you. Rigiji, keep coming, God bless you, thank you very much. Gavana wa Embu tumemsikia, ni dada yangu, na sisi tutasema tu siaongee vizuri. Alafu sisi maji ikipita ipitie kwetu iende imeshika watu wote wa Mwea ndio tufike hiyo upande mwingine. Asante sana Gavana Cecily. Sasa ningependa kuomba ndugu yangu kutoka Tharaka Nithi, Gavana Mudhomi Njuki, asalimie watu wa Kirinyaga. Na niseme hivi, sijui kama mnajua, na Mwe Mudhomi Njuki ne in-law wito. Kama mjui, Mrs. Mudhomi Njuki ametoka Kirinyaga County, ni dada yetu, kwa hivyo yeye ni in-law kule Council of Governors, ninamuita Mudhoniwa. Karibu sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, His Excellency, the Deputy Governor, Rigathi Gachagua, the Deputy President, Rigathi Gachagua, unajua nikiwa kwa wadhoni, saa ingine naendanga namna hiyo. But I mean well. His Excellency, the Governor, all the elected leaders na viongozi wa national government, adwa Kirinyaga murega murega rege. Unajua
Madam Wine Waiguru ametoboa siri ukiwa kwa in-laws unakanyanga polepole kwa sababu naweza kuwa ujamaliza kunaweka dipstick kusikiza vile Kirinyaga inasema. Unajua mimi niko na kaunti mbili vile umesikia. Kuna vile ningeenda kule nishindwe kutembea hapa. But I was very happy wakati Kirinyaga na Tharaka Nithi iliongea lugha moja ambaye ni lugha ya Kenya kwanza, lugha ya, ya president wetu wa Jamhuri ya Kenya ambaye yuko sahi. Si tutatembea pamoja vizuri. Na niseme rais wetu awa wangwana wa Kirinyaga ambaye ninataka ku confess kwamba wale the best wives come from here. Ile shida tunapitia wale wanaume wa mwa Kirinyaga ni kwamba mabibi wetu wanapenda mchele sana. Mshere, unaambiwa ukipita pale Mwea Grubani niletee mchele ya kule nyumbani. Lakini most of the time nikifika pale nikinunua mchele nafika nyumbani naambiwa mimi sikukuambia mchele ya Pakistan, nilikuambia ununue ya Mwea. Nasema ninunua pale. Naambiwa hapana, hii si ya Mwea. Hiyo ni kumaanisha mheshimiwa rais kwamba mchele ya huko nje ambaye hatujali usually finds its way somewhere here. It is because our people here are not supported to produce enough to keep away the products that compete with them. Kama bei ya ya production iko juu, si bei pia mchele itakuwa juu. Hiyo ndio sababu ile ya nje inakuja, inapeana competition. Nikifika nyumbani nimebeba karibu ni chapa. Lakini siku hizi nimejua kunusa na vikanga pale nasema pishori na nuzia mara mbili. Ikinuka vizuri nabeba. Kwa hivyo sina shida sana. Ya mwisho Kenya. I have seen attempts by the opposition or people who don't support our government putting pressure on our president on issues that have been there even before we came to power. Issues of food prices, issue ya bei ya mafuta, issue ya vitu vingine mingi. Mimi nasema kama Mkenya ambaye anajua kujenga nyumba, ukipewa nyumba ambaye ilikuwa imejengwa ikifika katikati ujenge. Ukiangalia uone pande moja inagemea, inepepea, inabidi ubomoe pande hiyo uweke msingi mwingine timamu ndio nyumba isimame. Kweli ama urongo? So you don't expect our president to come in today and the prices of unga, prices of fuel ishuke na siku hiyo. Itabidi saa nyingine mpaka akate hata budget ya non-essential commodities kama vile amesema 300 billion itaenda ili abomoe ajenge vizuri.